wale kampuni ya vitasa wamekuja hapa, wameleta vitu vao. Sasa inabidi nitie sehemu yako hapa tupate kufanya makubaliano ya kazi. Unatia hapa sehemu yako hapa pamoja na huku kwengine. Sisi wafanya kazi tunakuwa kama mashahidi, tunatia sehemu zetu. Sa nisikusumbue sana, inabidi utia hapa sehemu yako. Samani kidogo. Asante bosi. Sikila kitu kiko sawa? Kiko sawa. Ngoja nikamalize nao. Sawa, lakini sasa? Ila nakwambia. Kama kuna shida niambie tu bosi. Nakwambia. Basi sawa, mimi nipo. Yaani kuna swala moja hivi. Lakini usijali, nitakwambia, nitakwambia. Kama una tatizo bosi unasema tu. Nitakwambia. Sawa. Mimi na yeye tena.